Mimi napenda kusisitiza kwenye mambo yafuatayo, na mwenzangu Mheshimiwa Rais Ruto atazungumza nitakayoyaacha. La kwanza ni kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya nchi zetu mbili. Kama mnavyoelewa, Tanzania na Kenya, ukiacha mipaka ya kiutawala, lakini mambo mengine tuko wamoja. Tuna mpaka mkubwa, watu wetu wanashirikiana, watu wetu ni ndugu, biashara zinakwenda, mambo yetu ni mamoja, kwa tumekubaliana kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano. Lakini la pili, kuimarisha ushirikiano wa kibiashara. Kama mnavyojua, ndugu waandishi wa habari, kazi hii ilianza na Rais Uhuru Kenyatta, na tulikubaliana kuwataka wataalamu wetu kufanyia kazi vikwazo vya kibiashara vilivyopo baina ya Kenya na Tanzania. Na kwa ujumla wataalamu walitambua vikwazo 68 ambavyo vilifanyiwa kazi. Vikwazo 54 viliondoka visivyo vya kikodi, non-tariff barriers, na bado kuna vikwazo 14 vimebaki. Na tumetaka mawaziri wetu wa sekta ya biashara na uwekezaji wakutane kwa haraka kufanya kazi vikwazo 14 ili tuwe na uhuru mpana sasa wa kufanya biashara. Lakini kwa ujumla niseme kazi iliyoanza baina yetu Kenya na Tanzania kuondosha vikwazo imekuza sana biashara.